Nao baadhi ya wanafunzi katika eneo la Tigania Magharibi, kaunti ya Meru, wamelazimika kuwacha shule kutokana na baa la njaa linalokumba vijiji kadhaa vya kaunti. Ni hali iliyowalazimu baadhi ya wanafunzi kufukua mizizi angalau kupata riziki kutokana na makali ya njaa. Na Meri Moki na taarifa hiyo. Wakati wa mapumziko katika shule ya msingi ya Nkuthilu huko Tigania Magharibi, wanafunzi hapa hawana hamu ya kujihusisha na shughuli za burudani zinazokusudiwa kwa muda wa mapumziko. Wana ajenda nyingine akilini, ile ya kunusurika kwao. Wanashughulika na kuchimba ardhi kutafuta mbegu ambazo wanapangusa na kuzila. Kundi jingine la wanafunzi linashughulika na kutikisa miti hii ya migunga. Mbegu za miti hii zinapoanguka wanazichangamkia na kuzila, wasijue hatari ya uwezekano wa kuwepo na sumu kwenye mbegu hizi za mwituni. Saidi wakati wa lunch time, watoto waende nyumbani kwa sababu hawana kitu chote cha kwenda kukula nyumbani. Unapata ile kitu wanakula, wanakula matunda ya miti na kuchimba nyasi ingine ambayo wanakula hiyo matunda ni yake ya misisi yake. Kitu saa 5 wanaanza kulalamika, wanaumwa na tumbo, wengine wako na wanaumwa na kichwa. Umbali wa kilomita chache katika shule ya msingi ya Mweronkoro, hali ni hiyo hiyo. Madarasa yamejaa madawati matupu ya wanafunzi ambao hawakufika shuleni kwa sababu ya njaa. Mwalimu mkuu Linus Mucheke anasema idadi ya wanafunzi wanaoacha shule inatia wasiwasi. Ilikuwa na watoto wengi karibu 500 by almost last 3 years. Lakini kwa sasa wale wamebakia ni kama around 400. Na takwimu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu kuhusu hali ya ukame kaunti ya Meru zinatamausha. Washikadau katika sekta ya elimu sasa wakiitaka serikali kutekeleza mpango wa lishe shuleni ili kuwabakisha wanafunzi shuleni. Meru Mwoki, Runinga ya Citizen.